Ngoja. Mandazi uko wapi? Mandazi ndio ile pale kwa kando. Hey. Let's you friend. Shika. Shika. Iko wapi mchele? Ndio hiyo mpeni. Hey. Mchele wewe. Ombe arudi. Shika. Haya, asante. Urudie kari yako. Bye. Aka pule. Pavel. Ende sangumu. Ende ngumu. Nenda upige picha. Nenda upige picha. Haya, nilete. Shika. Shika switch. Nenda kwa mama. Nenda. Bye.